Wewe ndio fanueli? Yes, yeah. Yes. Wah, na wewe ulishinda pesa ngapi kwanza? Mimi nilishinda milioni moja. Na bibi yangu akapewa hiyo bonus ya Valentine ya 1250. Yeah. Ulifanya yako nini? Tulijenga nyumba. Hizi ni 2-bedroomed house. Nilikuwa na kagari ka mzee. Nika trade in, nikanunua gari ingine. Hii ndiyo kamotoka kale kazuri ka Lotto nilinunua. Na nasikia pia ulijenga kanisa. Nilifanya ka renovation kidogo tu. Okay. Pali waubiri wanakaa. Win up to 100 million shillings. Plus every time you play between now and 15 February, get a free entry in the 10 million Valentine's Power Draw and win the love of your life an extra million. Play Lotto now. Send 50 shillings to pay bill number 777000, account name Shinda.